Barker awe makini na sabu zake anazozifanya. Kwa sababu gani? Sabu ya Steve Barker ambayo ameifanya kipindi cha pili ndio ilosababisha tukapata penalty, tukachafua ubao, tukakosa clean sheet leo. Lakini kikosi cha kwanza kilikuwa kinacheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu wetu Steve Barker awe makini sana na kikosi wakati wa kufanya sabu. Waangalie wachezaji wa kucheza nao ni wapi na wachezaji wa kuacha ni nani. Yaani bora mchezaji wa tuchezeshe Libase mpaka dakika za mwisho. Yaani kama kufa afie pale kwenye kiwanjani. Sio watutolee nje watuingize wachezaji ambao hawana quality. Huyu Dumbi apumzike kwanza, akae hata wiki. Asicheze hata mechi 10, apumzike kwanza, sio lazima acheze kwa sababu tukicheza na force number 9 ya Mpanzu bado tunapata matokeo mazuri. Naam, ahlan wa sahlan, karibu mwana michezo. Tuko na Feti. Tuko hapa kuzungumza mambo majili kwenye michezo. Feti ana malalamiko mengi sana siku ya leo. Na nataka nimsikie. Siku ya kwanza alisema kikosi chake hajakielewa, wamecheza vibaya. Je, Feti leo umeridhishwa na performance ya leo? Performance ya leo sio mbaya. Ni nzuri. Japokuwa kocha kuna sabu zake anazozifanya ndio uoga zinaikosti timu. Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri. Dakika tu ambazo zile za sabu ndo kidogo zimeyumba. Baada ya kumuingiza Dumbia na wachezaji wengine ndo kidogo kikosi kaanza kupoteana, tukapata wapinzani wetu wakapata penalty. Lakini mimi naona kwenye kikosi chetu kuna wachezaji ambao quality zao haziko very. Kuna wachezaji ambao quality zao haziendani kabisa na quality za wachezaji ambao wametolewa kipindi cha kwanza wamefanyiwa sabu. Kwa sababu alitolewa Mpanzu na Libase, kidogo mechi ikawa imerudi chini. Kidogo quality ule ambao ulikuwa mechi kikosi kinacheza vizuri ukapungua. Lakini mimi nasema kila siku bado sisi tuna kikosi chetu ni kizuri. Ni mwalimu wetu tu Steve Barker awe makini na sabu zake anazozifanya. Kwa sababu gani? Sabu ya Steve Barker ambayo ameifanya kipindi cha pili ndio ilosababisha tukapata penalty, tukachafua ubao, tukakosa clean sheet leo. Lakini kikosi cha kwanza kilikuwa kinacheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu wetu Steve Barker awe makini sana na kikosi wakati wa kufanya sabu. Waangalie wachezaji wa kucheza nao ni wapi na wachezaji wa kuacha ni nani. Yaani bora mchezaji wa tuchezeshe Libase mpaka dakika za mwisho. Yaani kama kufa afie pale kwenye kiwanjani. Sio watutolee nje watuingize wachezaji ambao hawana quality. Huyu Dumbi apumzike kwanza, akae hata wiki. Asicheze hata mechi 10, apumzike kwanza, sio lazima acheze kwa sababu tukicheza na force number 9 ya Mpanzu bado tunapata matokeo mazuri. Kikosi kinacheza leo, umeona pale kati yupo Maema. Yupo Maema, tumecheza na fullback za kushoto zote alivyozitoa fullback ndo timu ikawa inaelemewa. Wanatufuata hadi golini. Kwa hiyo Steve Barker awe makini sana na kufanya sabu zake. Ili mradi kikosi cha Simba kicheze vizuri. Hatuna wachezaji wabaya, kusema tuna wachezaji wabovu ambao hawawezi kuperform vizuri ni uongo. Wachezaji wetu bado ni wazuri, wana high quality, wachezaji wetu bado wanaweza kucheza. Lakini hizi sabu ziangaliwe. Uwezi kututolea Libase, uwezi kututolea Mpanzu na wakati unaona kwamba hichi kikosi bila Mpanzu kikosi kinakuwa kina drop. Kwa hiyo Steve Barker leo kidogo ndo alikwamisha mchezo wa leo kwa sababu zake. Lakini kwa wachezaji mimi naona wamecheza vizuri, na kingine na wasi wachezaji wetu wawe makini sana na hii video supporter. Nataka hapo nini kinapelekea wana Simba kila siku tunapata kadi nyekundu? Naona kama maneno yameanza taratibu kwamba mbona kama inakuwa upande mmoja na wachezaji ni kama wamejisahau sana uwanjani. Shida ni nini? Yani hapo hatujaonewa kadi, ile red card ni dhahiri, sio mchezo mzuri aliocheza Ibrahim Jabbar, sio mchezo mzuri, ni red card kabisa. Lakini wachezaji wao makini sana. Hichi kitu ambacho kimeletwa, hii video sijui laptop sijui kompyuta iliyoletwa hii itatuliza sana, itatumiza. Mechi 2 tuna red card 2, mechi 2 tuna faulu za kwenda, mechi 2 yani sisi tu. Kwa hiyo bado mapema sana. Wachezaji wanatakiwa wakae, mwalimu akaenea wachezaji wake awaambie sana waangalie, kwa sababu leo wametukomalia. Hata hii ambayo tumepata penalti ni ukomavu wa wachezaji na kocha wao ndo wamepeleka. Maana tushapita dakika 5 mpira ulikuwa unachezwa, lakini baadaye ikabidi warudishe nyuma. Waangalie ni kweli ni kitendo ambacho kimefanyika, sio cha kiungwana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulalamika kwa makosa ambayo yametokeza katika mechi ya leo, makosa ambayo tumepewa red card ya juzi na ya leo ni sawa. Cha msingi tu wachezaji wetu wawe makini. Hichi kitu ni hatari. Yaani mwisho wa siku tutafika miezi 15 tushapewa red card. Sasa kila mechi tunapewa kadi, kila mechi tunapewa kadi. Mwisho wa siku tutakuja kutafuta hiyo siku tunacheza dabi, wachezaji wenye quality wote wako benchi ya wachezi wana kadi. Kwa hiyo wachezaji wawe makini sana, wawe makini. Leo Abdurrahman Jabbar katoka, ni mchezaji ambao leo alicheza katika kiwango kizuri, alikuwa na performance nzuri, amechangia goli la pili. Lakini dakika zinaenda anapewa red card. Mimi nimeumia, yani imeniuma sana. Mchezaji ambaye alikuwa ndo anainukia, anaonyesha makucha yake katika kikosi chetu ambaye ni tegemezi, leo amepewa red card. Kwa hiyo wachezaji
wawe makini sana, wajue wanacheza namna gani, wasidharau timu, wacheze wanavyoizoea, wacheze mpira kwa umakini kwa kuepuka hili. Hatuna Kaisari pale, umenielewa? Hatuna Kaisari, hatuna Duchu, hatuna Shomari. Leo Abdrahmani Jabari hatuna. Kesho tena atakuja, tutacheza mechi ya kesho kutwa. Tuna mechi ngumu. Inaokuja mechi ni ngumu, hiyo ni tena ni mechi ngumu kweli kweli. Unafikiria katika hiyo mechi ambayo tutacheza inaokuja, hatuna wachezaji ambao ni mategemezi, ni kikosi cha kwanza. Tutachezaje? Kwa hiyo wachezaji lazima wawe makini. Mimi nalia na hapo. Hii video supporter itatunyonga kweli kweli. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker akae na wachezaji wake abaelezee vizuri. Hichi kitu kitatuumiza. Mwisho wa siku tuna mechi 10, tuna mechi 15, tuna wachezaji 10 nje ambao wana red card. Tutachezaje? Mwisho wa siku tutaruhusu tufungwe kwa sababu ya upumbavu kama huu. Kwa hiyo wachezaji wawe makini. Kadi ya leo ni dhahiri. Umesikia? Abdrahmani Jabari alicheza faulu ambayo siyo. Ina maana pale ingekuwa hamna video supporter, ile ingekuwa ni mwendo mpeto. Kwa hiyo inasaidia, leo imetuhukumu, lakini naamini kesho itakuja kutupa faida sisi wana Simba. Umeangalia performance ya Doumbia, mchezaji ambaye maneno yalikuwa mengi, lakini unaona kama leo ameimprove kidogo, au ni yale kila siku? Siwezi kumzungumzia Doumbia. Yaani siwezi kumzungumzia Doumbia na sitaki kumzungumzia Doumbia chochote. Kama ni uvumilivu, acha tumvumilie tu. Lakini kwa kumzungumzia Doumbia nitarudia maneno yale. Mwisho nitaongea vibaya bure. Siwezi kumzungumzia Doumbia. Mwache mwalimu amuingize sabu kama hivyo, lakini asituanzishie kwenye kikosi cha kwanza. Tutaendelea kumvumilia maana tuna mioyo migumu mashabiki wa Simba. Ni wavumilivu kila sehemu. Ubingwa mara 5 hatuna, tunafungwa na Yanga. Lakini na huyu Doumbia tutaendelea kumvumilia mpaka hatima yake, tutajua hatima yake imefika wapi. Siwezi kumzungumzia sana Doumbia kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji watu wampe hari ya kucheza, watu wampe support. Kwa hiyo tunapoendelea kumzungumzia sana kwenye mitandao kwa vibaya, inawezekana na performance yake inazidi kuwa mbaya. Hatujui, mpira wa bongo tunaujua wenyewe. Doumbia kwao alitoka ni mchezaji mzuri, huwezi kujua akakutana na maswaibu gani hapa mpaka performance vizuri. Hii ni bongo sio mali hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia Doumbia kwa baya lolote kwa sababu na yeye ni mchezaji na mpira ndio kipaji chake na ndio kazi yake siku zote alikuwa anacheza. Kwa hiyo habari za Doumbia tuziacheni tu. Libase Gwe, umemwona? Fundi wa mpira. Huyu ndio Libase ninayomjua sasa alocheza leo. Sio yule Libase ambaye tumecheza naye Zanzibar. Sie. Ndio mimi nikakwambia huu mpira una mambo mengi. Mchezaji wako anaweza akaamka vizuri lakini kiwanjani asiperform. Kwa hiyo wachezaji nao wawe makini sana. Leo performance ya Libase imekufurahisha kwa kweli? Performance ya Libase imenifurahisha. Kama kuna uwezekano Libase aachwe acheze dakika 90. Acheze dakika? Acheze dakika 90. Yaani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho Libase aache kwa sababu Libase anajua kuwanyoosha watu. Yaani anajua kuondoka na kijiji, anajua kukuyumbisha, anajua kukufanya anavyotaka, kukugeuza kama chapati. Kwa hiyo Libase ni mchezaji mzuri, Libase ni mchezaji mwenye kiwango. Leo Neo Maema ameonyesha ukubwa wake pale katikati. Umeona Mpanzu naye ameonyesha kwamba yeye Simba wanamtegemea. Yeye sasa hivi Mpanzu kwetu sisi ndio namba 9 yetu ambayo tunaitegemea. Mpanzu sasa hivi ndio X factor wetu pale Simba, akiongozana na Libase akiwa pale kati na Maema. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu nawapa motisha, waendelee kufanya vizuri, wanaweza, tuna kikosi kizuri, tusikate tamaa wala tusiwaseme wachezaji kwa sababu wachezaji wao ni binadamu. Kuna siku wanaamka kwenye kazi hawajaamka vizuri. Kinachotakiwa tuwape hari na nguvu ya kufanya vizuri. Wajipange na mechi inayokuja, Mungu atujalie tufunge. Clatous Chama amefunga leo baada ya kipindi fulani ambacho kama alikuwa anakaa benchi, hatimaye leo kaingia na kafunga goli moja ambalo linawapeleka Simba kwenye kilele na kuchukua alama 3. Au ukisema kwamba kipindi fulani alikuwa anakaa bench, ligi imeanza, hii ni mechi ya pili. Ina maana Clatous Chama hajacheza mechi moja tu, lakini tulivyokuwa msimu unaisha wa ligi alicheza mechi zote na alikuwa kinara pia kwenye ufungaji wa mabao aliongoza kufunga. Kwa hiyo kutokucheza mechi moja, mwalimu ni kikosi cha mwalimu ambacho amekipanga, akaona yeye ngoja nimpumzishe huyu, niangalie kikosi changu kikiwa hakina Chama watachezaje, kitakuwaje. Kwa hiyo Chama sio mgeni wa mabao, Chama sio mgeni wa kufunga, na leo ameanza alifu, ujue atafunga zaidi ya kila mechi atakayocheza Chama, ujue ana bao, atakimbizana na mastreka ambao watafunga katika ligi yetu. Kwa hiyo bila Chama Simba haina nguvu. Ndio kusema hivyo. Simaanishi bila Chama Simba haina nguvu. Clatous Chama ni mfungaji, kila mechi atafunga, ana umuhimu wake na kila mtu ana staili yake ya uchezaji wake. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mchezaji mzuri, atashinda kila mechi na msimu huu unaoisha, na katika vinara ambao watafunga mabao mengi na Chama atakuwemo. Tumaliza na mechi ambayo mnafuata, mnaenda Singida, mnakutana na Singida Big Stars. Kwa performance ilionekana leo pale, wewe ukiwa shabiki wa Simba na najua utaenda mechi, lazima utaenda Feti. Performance umeridhishwa nayo na unaona unaenda kutoboa mbele ya Singida Big Stars?
Mimi siogopi chochote, siogopi timu yoyote. Yaani matokeo yakitoka different uwanjani, ujue ni matokeo na ndio mpira, lakini sijawahi kuiogopa timu yoyote. Singida kwetu hawana historia nyingi ya kutufunga. Umeshanielewa? Singida hawana historia nyingi ya kufunga, alafu istoshe kikosi changu mimi cha Simba. Unaweza ukakiona leo kimecheza mechi hivi, ukaja kukutana nacho kikakubadilishia mifumo kikacheza mechi kivingine. Kwa hiyo Simba sio wa kung'ang'ania katika mfumo mmoja wa kucheza, wanabadilika. Kwa hiyo Singida wategemee tu mechi ya Simba na Singida, wategemee balaa jingine watakalokutana nalo, sio ili balaa waliona leo wala mechi iliyoisha. Simba ni watu wa kubadilika, wanaweza kukuchezesha vyovyote vile. Kwa hiyo mimi nina imani na kikosi changu na nina imani na ushindi. Singida tutawafunga, hawatoki. Shukrani sana.